Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika kipindi chetu cha wana wa agano. Naitwa Geoffrey D. Evarist Chikojo. Nachunga kanisa la Covenant Love Fellowship Kitunda, Dar es Salaam. Tumekuwa tukiangalia kwa mfululizo kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu. Nini kilikuwepo katika ufahamu wa Mungu pale alipoamua kumuumba mwanadamu? Tumeona kwenye andiko letu la msingi Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu wakatawale. Kwa mfano wetu, kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Kwa hiyo kuna kutawala vilivyoko angani, kuna kutawala vilivyoko baharini, na kuna kutawala vilivyoko nchini, kila kitu kilichopo nchini, wanyama na vingine vyote, dhahabu, changa, sukini, vyote, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hiyo tumeona hapo lengo la msingi, au tangu mwanzo, nini kilikuwepo kwenye ufahamu wa Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu. Mungu alipokamilisha uumbaji wake, akaona kwamba yeye hatakaa aangalie vile vitu, ngoja nimpeleke mtu anisaidie kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nimuumbe mtu anayefanana na mimi, Mungu akanisaidie kuvisimamia hivyo vitu, mtu mwenye akili kama Mungu. Haleluya. Kwa hiyo akasema huyo mtu afanane na yeye mwenyewe, abebe sura yake, abebe chapa yake, awe photocopy ya Mungu, aweze kusimamia utajiri na vitu vyote, kazi yote ya mikono ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo huyo ni wewe, mtumishi wa Bwana unanisikiliza leo. Kwa hiyo tumeangalia hapo kwamba kumbe mwanzoni hapakuwa na injili ya kuhubiri. Injili ya kuhubiri ilikuwa tu ni hiyo kazi ya kutawala, kwa sababu hapakuwa na mtenda dhambi. Amen. Pale mwanzo ibilisi alikuwa hajavuruga, kwa hiyo hapakuwa na mtenda dhambi. Bwana alimuumba tu aje atawale. Kwa hiyo ili kusudi leo hii tumedanganywa, tumeliacha. Tumesema sisi tumeumbwa ili tukahubiri injili. Hii lazima tufanye kuhubiri injili, lakini mpango wa mwanzo kabisa lazima turudi tukae vizuri, kwa sababu ndio kusudi la kuumbwa kwetu. Mpendwa, jana tumemwangalia baba Adam alipokuwa pale bustanini Eden, akapewa kila kitu atawale. Na tumeona utajiri mbalimbali, mpaka dhahabu, mito inapita huku na huku, mimea Mungu alimpa yote, akatawala mule ndani, akaenjoy maisha. Leo tunaangalia sehemu ya pili ya kile ambacho kili, maana kulikuwa na unabii wa Mungu tumfanye mtu akatawale. Sasa tunamwangalia Adam alipotawala. Amen. Kwa hiyo tumemwangalia kidogo jana, leo tumwangalie tena Adam alipoonyesha utawala wake kama Mungu alivyotaka. Biblia katika ile Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 18 mpaka 19. Sorry. Yeah, 18 mpaka 19 pale Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, sehemu ya kwanza Mungu akamjaribu Adam kwamba hebu nione huyu kama yuko sawasawa kama nilivyotaka. Je, anaweza akaonyesha utawala wake? Unajua vitu vikiwemo ndani ya nyumba yangu mimi, mimi ninaweza nikaviita ninavyotaka au kuviweka mahali ninapotaka. Utaratibu kwenye nyumba yangu mimi naweka ninavyotaka mimi. Kwa hiyo hii sasa ilikuwa ni nyumba ya Adam, hii dunia yote. Bwana akamletea Adam vitu vyote. Kumbuka Mungu alimtaka Adam yeye ndio atawale. Kutawala maana yake nini? Wewe una sauti ya kila kitu. Wewe una mamlaka ya kila kitu. Kwa hiyo hata kutoa majina haikuwa kazi ya Mungu tena, hapana.
kwa sababu Mungu alishampa Adam akaifanya hiyo kazi ya kutawala. Kutawala maana yake kila kitu kisikie sauti yako. Eh? Kwa hiyo anasema akampa hiyo test. Ibrahim alipewa test ya kumtoa mwanaye wa pekee aliyempenda. Adam akapewa test ya kuonyesha namna atakavyotawala, atakavyo exercise authority, atakavyoonyesha mamlaka yake. Kwa hiyo akamletea Adam kila kitu alichokifanya katika ardhi, na kila mnyama wa msitu msituni, na kila ndege wa angani, akawaleta aone atawahitaji. Mungu hakuwa dikteta kwenye hili. Akamwacha Adam, wewe ndio mtawala wa nchi hii, wewe ndio mtawala, ita miti hii, toa majina, wewe ndio boss. Adam akawaita majina. Kwa hiyo kila jina ambalo Adam aliita likawa ndio jina lake. Mpendwa, tunaona nguvu ya utawala, nguvu ya baraka ambayo Adam alibarikiwa kwenye Mwanzo 1:28. Nguvu ile ya utawala wa vitu. Kwa hiyo kila kitu kikamtii Adam, kila kitu kikamhofu Adam, ndiye alikuwa boss wa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Maana kwenye nakumbuka ile Mwanzo ile 9 pale, kuna neno moja pale, haleluya. Kuna sorry. Biblia inasema hivi kwenye Mwanzo ile 9 mstari wa 2 pale, baada ya Mungu kurudia ile kauli ya baraka. Tuangalie Mwanzo moja kwanza, ile 9:1. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hapa Mungu anasema na Nuhu, sorry, nilikosea kusema Adam, anasema na Nuhu baada ya kutoka kwenye safina. Alafu anasema kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika nchi, katika ardhi, na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Unaona, anarudia ule mbaraka wa Adam, agano lilofanya na Adam. Tutakuja siku moja kuangalia lile agano la Eden. Kwa hiyo anarudia kwa Nuhu, ambaye sasa hapa ndio baba wa viumbe vyote, kama alivyokuwa Adam baada ya kuumbwa. Nuhu katoka kwenye safina, yeye ndio baba wa kila kitu. Mungu anamwambia nilimbariki baba yako, naye akatembea katika utawala, akatoa majina. Sasa wewe ukumbuke baraka ile, maana yake nini? Kila mnyama wa nchi atakuogopa. Atakuogopa maana yake nini? Atasubmit kwako, atanyenyekea kwako. Wewe utakuwa na mamlaka juu yake, ukisema neno wanyama watatii. Na atakuogopa wewe na watoto wako, na ndege wa angani pia, pamoja na vitu vyote vilivyo katika ardhi, na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kwa hiyo vilitiwa mikononi mwa Nuhu kama vilivyotiwa mikononi mwa Adam. Wapendwa, huu ndio utawala au nguvu ya kutawala, nguvu ya baraka ambayo Mungu aliweka kwa baba yetu Adam kabla haja anguka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutakuja kuangalia nini hapo tofauti usipoishi katika mazingira yale ya Eden ambayo Bwana alikuumbia, ukaishi tofauti. Je, ile nguvu inakuwepo bado ya kutawala? Lakini mpendwa, tukumbuke mwanzo kwamba Bwana amekuumba upate kutawala. Bwana ametia nguvu ndani yako, utembee katika ukamilifu kama Mungu, ukafanya vitu kama Mungu. Amen. Ukatembee katika principles za kimungu, lakini tambua kwamba wewe ni mtawala. Ndilo ambalo kusudi la kuumbwa kwako, tawala. Amen. Kuonyesha mamlaka. Of course sio kwamba kuonyesha mamlaka unatembea mikono hivi, kuonyesha authority, mamlaka ya kiroho, sio mwili. Bwana asifiwe sana. Naomba leo uelewe hilo kwamba sehemu ya pili ya Adam ku exercise authority, kutumia au kufanyia kazi yale mamlaka aliyopewa, ilikuwa ni kutoa majina kwa kila kitu kama alivyotaka yeye. Manake hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba hivi vitu ni vya Adam, amepewa akaviita kama alivyotaka yeye. Sehemu ya kwanza tuliangalia Adam alivyopewa bustani yote na kila kitu atunze na kuifanyia kazi kama alivyotaka Adam.
Mungu akubariki sana mpendwa. Naamini neno hili limekubariki na umejifunza kitu. Tafadhali ungana nasi, share comments pamoja na sisi, tupigie simu. Ongea na sisi tupate kujua namna tulivyokubariki. Na kama umebarikiwa, subscribe please. Like, tusaidie kusambaza clip hii kwa wengi. Lakini Mungu akubariki sana. Na asubuhi ya leo iwe kawe njema kwako, mchana wa leo pia ukawe wa baraka kwako, na hata jioni ikafike ukimshangilia Bwana kama ndege wangani wanaolialia hapa wakati na kufundisha, ukamshangilia Mungu wako, akupae chakula, akupae mafanikio, akupae mambo yako yote kwenda vizuri kadiri ya mapenzi yake na matamanio ya moyo wako. Naomba nikubariki Baba, baraka hii ikakae juu ya maisha mwanao Bwana, lisipungue neno katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Ukaenjoy maisha. Karibu Covenant Life Fellowship. Amen.